Na mtazamaji unapoendelea kuwazawaza na kutupatia maana ya methali hiyo, tuendelee kukupasha taarifa ambapo Douglas Kanja ambaye amependekezwa kwa wadhifa wa Inspector General wa polisi ameahidi kuboresha na kubadilisha vituo vya polisi kuwa vituo vya ufanisi na kuimarisha uwajibikaji miongoni mwa maafisa wa polisi. Hii ni iwapo ataidhinishwa na bunge. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu utawala na usalama wa ndani na kamati ya bunge la seneti kuhusu usalama wa kitaifa, ulinzi na uhusiano na mataifa ya nje kwa usahili, Kanja alisema atashirikiana na tume ya taifa ya huduma ya polisi ili kuboresha maslahi ya maafisa wa polisi. Inspekta Jenerali mteule wa polisi Douglas Kanja alifika mbele ya kikao cha pamoja cha kamati ya utawala na usalama ya bunge la kitaifa na kamati ya usalama, ulinzi na uhusiano wa kigeni ya bunge la seneti ili kujitetea iwapo anastahili kuwaongoza zaidi ya maafisa 1120 wa polisi. If approved and appointed IG, we need to look at the period of time the officers have stayed actually in those areas. If you look at the Police Act is very clear, the SSO is also very clear, no more than 3 years. So we need to stick on those deployment plans. Kanja aliahidi kushirikiana na mashirika mengine ya usalama kukabiliana na ujangili kaskazini mwa nchi kwa kuimarisha uwezo askari polisi wa akiba. Wabunge walimtaka Kanja kuelezea mikakati ambayo angetumia ili kuimarisha ushirikiano kati ya polisi, idara ya upelelezi na afisi ya mkurugenzi wa idara ya uchunguzi na masuala ya jinai. The services have actually been working very well. And we are going to continue to enhance that. There could be some few structural, you know, challenges here and there, but we will continue working to, you know, bring in the services closer because each service is supposed to support the other service. Wabunge pia walihoji kuhusu jukumu la Kanja alipokuwa naibu inspector general wa polisi wakati waandamanaji kadhaa waliokuwa wakipinga serikali walipopigwa risasi. The manner in which the police should be dressed while in operation or action is something we need to hear specifically from you. How you want to address it? We want an accountable police service. So mine is to ensure that even when we are going for a deployment, whatever kind of deployment, be it to control those kind of demonstrations, be it other operations, the necessary uniforms that are supposed to be worn will have to be put on. Kanja aliahidi kuimarisha uwajibikaji katika huduma ya polisi na kuboresha ustawi wa maafisa wa polisi. Gishoke Washira, Darubini.